Nimekuja hapa kwa sababu ya madawa. Tuko na ugonjwa. Watu wako wengi sana wako na magonjwa, lakini sasa inaonekana hii hospitali imekuja kusaidia watu. Na tumeona tutasaidika. Tutapata madawa. Mimi natoka sehemu ya Keroka ama Buko ya ama Sege. Sasa nimekuja hapa kutibiwa. Mimi niko na shida ya mgongo. Sasa nimepewa madawa.